Mwangu huyo. Wake zangu hao. Mm-hmm. Yaani ninachokipenda ni kitu kimoja, eh? Ninachoshukuru wake zangu mnanipenda. Ndio maana hata nilipofika hapa tu mkanikimbilia. Kitu ambacho kinanipa faraja, najiona mimi ni mwanaume kuliko wanaume wote duniani. Yaani mnavonipokea kwa vibe na bahashasha, yaani mpaka najiona mimi ndio mwanaume wa pekee. Toka ulimwengu umeanzishwa napendwa na wake zangu. Yaani mimi ndio najiona kwamba nimeoa peke yangu. Na kwa hilo wake zangu ninavyowapenda nyie. Kwa sababu kwanza nilichagua. Nikachagua kibonge. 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 Alafu nikaoa na modo. Huku kibonge, huku modo. Yaani inakuwa mnashambulia winga. Na kwa kusema hilo wake zangu, mimi naomba nisikilize ofa zenu kabla sijaenda ndani. Siwezi kwenda ndani kama fuko la nyanya. Ni lazima nijue kinaendelea nini. Kiufupi nasikiliza ofa zenu. Yaani mimi mume wangu nimekuandalia chakula. Chakula kitamu, mapochopocho yote unayotaka yako pale mezani. Yaani chakula unachokipendaga wewe ndo nimekiandaa. Nikajua kabisa mume wangu mimi lazizi wangu wa ubani anarudi leo. Nimekuandalia baba, meza iko shata inang'aa hivi. Na kaudi kananukia kwa mahali. Kwa umenichapia na kaudi kwa ajili ya manukato. Unajua kunteka kibonge wewe. Ndio maana napendaga ile chichi kibonge chichi chi. Kibonge. Ndio maana nilipoenda Unyakyusani sikuenda kuvuta, nilienda kuoa. Unyakyusa akanipa mke, ndio huyu hapa kibonge. Ehe, na wewe bi mdogo nakusikiliza ofa yako. Kwanza pole mimi wangu na uchovu wa kazini. Alafu nakuona mbeba mzigo mzito, hebu leta nipokee, muda mwingi umesimama nao hapa, umechoka. Sasa baby, karibu nyumbani, karibu sana. Nimekuandalia chakula na maji. Sasa hapo utachagua mwenyewe. Kama utaanza kula ndio ukaoge au utaanza kuoga ndio ukale. Huh? Unachagua nini baby? Ala. Yaani hapo ukisikia mtu akikamatwa na mzalamo hafunukuti wala aluki ndio hapo. Wewe unaonekana kwenu kufungwa. Huyu mwenzio kafundwa. Yaani hapo ndo maana halisi ya kuwa mzalamo. Wewe umefundwa mkoleni wewe. Unajua jinsi ya kunteka. Umeona begi ni zito kama ntue. Achana na kifutu huyu tukunyema. Limekuja tu linaniambia kuna udi, kuna ubani, mimi nitakula malashi wewe. Mimi nitakula malashi. Kaona begi ni msalaba kwangu, kwa kuwa yeye ni bebi wangu akaamua kunitoa msalaba. Sasa unaweza ukasikia hata kauli zake zilivyo, eh? Kwanza alivyokuja tu, umuonekano ni yeye mwenyewe ameshajiandaa. Wewe ulivyokaa ni kana kwamba unajiandaa kwenda klabu, unajiandaa kwenda disco ukacheze. Misuluali yote hii mimi nikafika nikahangaika ndani. Muangalie yuko kwenye kanga. Maana yake ni mimi mwenyewe nikifika ndani naamua sasa. Nianze kuoga nje nile nile au nile nikaoge ndo nje nile au nile nile nikaoge. Yani unaweza ukaona we mwenyewe, sio umekuja kujaziana hapa utafikiri futu kunyema, utafikiri embe dodo ambayo liko mtini limekosa linashukaje. Jifunze ukufundwa mkoleni wewe mzalamo, tangulia ndani sasa. Na mimi nakwambiaje, nakula nakula afu ndo naenda kuoga. Tushantega umefaulu mtihani. Na ofa yako ni nzuri. Wewe kibonge minyanya, dunga nyembe, jifunze kutoka kwa huyu. Ofa amefaulu huyu, kenge wewe. Twende. Huh? Yeah, leo. Aha. Wake zangu, nimeona maswala ya kila siku tuko nyumbani hapa, eh? Eti tunaingia chumba hiki, tunatokea chumba hiki, sio fair. Niseme tu wake zangu, leo nimeamua kuwatoa out. Sababu hatuwezi kuwa kila siku tumekaa ndani, utafikiri mifulushi ya nyanya, tunaangaliana utafikiri misukule. Nikasema leo wake zangu wapate burudani, niwatoe out wakapali. Au labda mjalizishwa twende ndani. Ah, hapana mume wangu. Hii jamani mpemba. Na unajua kuniteka nyewe wake zangu. Tunaachaje kwa? Ndio maana nimeamua leo niwatoe out. Sasa kabla hatujaenda niseme
hatuwezi kwenda wote, ni lazima aende mmoja. Ni lazima niende na mmoja. Umekucha. Na kwa heshima, kwa heshima tuniseme bi mkubwa, unastahili. Unastahili katika hili kwa heshima. Eh? Lakini sasa siwezi kukuchagua moja kwa moja weye, ni lazima niangalie ofa. Ofa ndio itakokufanya tuende out yote. Haya, nasikiliza, naanzia kwa bi mkubwa kwa heshima, naanzia kwako. Haya mimi wangu, asante kwa kunipa nafasi. Tukifika huko cha kwanza na kununulia ile event na kuchanganyia na energy. Sikunyweshwa na nini? Yaani wewe unakunywa taratibu mwenyewe. Ila sasa ukilewa na kuburuta kazi gora nyanya kwenye pikipiki na kufunga kama mzigo wa kuni na kuja kubwaga nyumbani, ila usijikojole. Maana ukijikojolea na kubwaga sebleni watu na mbu mpaka asubuhi. Hapo nimekuelewa bi mkubwa. Yaani ofa yako wewe ilivyoegemea ni kwa ajili ya kunilinda mimi, eh? Nimeielewa sana ofa yako. Na wewe bi mdogo, kwanza nashukuru mume wangu kwa ofa kwa kutuamua kututoa saizi ujioni. Asante sana. Alafu chengine, sisi ni vijakazi wako tu. Kwa hiyo mwenyewe utaamua ofa leo umpe nani. Utoke na bi mkubwa au utoke na bi mdogo. Ukisema utoke na bi mkubwa, mimi sina pingamizi. Nitakaa nyumbani. Ukisema utoke na mimi, sawa. Kwa sababu wewe ndio mwenye maamuzi ya kuamua. Umenielewa mume wangu? Sasa wewe kwa mume wangu. Wake zangu, naomba hili niliseme, eh? Wewe umefundwa. Achana na hiki kisokolo kwinyo kilichoneneepeana ovyo ovyo hapo, utafikiri nani utamekaa, utafikiri mfuko wa simenti. Mwenzio kila siku ni mbunifu, ameshagundua mimi ndo mfalme wa hapa ndani. Ofa zako zilivyokaa zimekaa ofa kizinzi. Yaani unawaza mimi nikalewe, unawaza mimi nijikojolee nifungwe mipila kwenye pikipiki uje nibwage sebdeni. Are you serious in your mind? Sasa ngoja nikwambie. Hii ofa tunaenda na bi mdogo. Bi mdogo tangulie. Mimi toka lini wewe mpembe mimi ukanihurumia mimi, eh? Toka lini? Wewe mambo yako yote ni kunikomoa, kunikomoa ndio unachokiwazaga, si ndio? Mimi sikukomoi. Kitu ambacho nitakiwa ujifunze wewe, angalia ofa package yako imekaaje ili umteke bwana wako, na bwana wako ndio mimi. Na kwa taarifa yako, wewe una uwezo wa kuchepuka nje wala kulushalusha wapi. Mimi ndo nina maamuzi. Ukitaka kwenda nje, yani hamna wa kukutongoza. Tayari nishakupiga kipapai, huna pa kulukia. Kwa hiyo mimi ndo na maamuzi. Na kwa hivi ulivyonijibu kwa hasira, sikupi uloda mwaka mzima.